kiungo wa sasa wa Singida Big Stars. Arusiwa kucheza Zizanda Mwile, amecheza mlinda mlango Ali Salim. Usipende kukariri. Kukariri hakuja wafaulisha wengi. Yapo masomo ya kukariri lakini sio hisabati. Ali Salim ananyaka mkwaju kwanza wa penalty kutoka kwa Azizi Andambwile aliyeingia kwa ajili ya mikwaju ya penalty. Luis Kondeboy Jose Mikison, moja bila. Kondeboy Chinga Msubiji. Luis Jose Mikison anaandika mkwaju wa penalty kwanza, akimpoteza bamboo ya mlinda mlango Beno David Kakolanya. Auf Chakei, moja moja. Tofauti ni kwamba Singida Big Stars wamepiga penalty mbili. Maruf Chakei alishindilia ya maana kweli kweli, mithili ya mtu anayeshindilia kamba ya dufu. Ameshafunga nyingi na ameshakosa pia. Said Nibazongiza, penalty ya pili wanaenda kambani Simba katika penalty mbili ambazo anapiga Luis Jose Mikison na Said Nibazongiza. Wamefanya kile kile zilizoteseka ni mbavu za Beno David Kakolanya. Wanaocheka ni mashabiki wa Simba, wanaolia kwa sasa ni mashabiki wa Singida Big Stars. Wako nyuma kwa penalty moja. Macho yake kwenye mpira, anamwangalia kidogo mlinda mlango. Kagoma! Na mpira umegoma kutinga nyavuni. Mpira umechagua lilipo jukwaa la sports. Penalty ya pili wanapoteza Singida Big Stars. Ni faida mara mbili wanaipata Simba. Licha ya kuruka upande usiokuwa sahihi, Ali Salim akaambiwa kwamba kazi uliyoifanya huenda isikupe matokeo, lakini hawatanufaika Singida Big Stars kwa mpira wa Yusuf Kagoma, huku akiibia kumwangalia mlinda mlango Beno Kakolanya. Samiru Yasin Said Selemba, imejaa na imekaa. Simba wanaikaribia finali. Tanzania inakaribia kushuhudia dabi, lakini bado haijakwisha. Mzamiru Yasin Saidi anamtesa tena mlinda mlango Beno Kakolanya. Macho yaliangalia Mwakizaro, lakini mguu kaelekeza mpira mwanzange. Hakuna alichoona mlinda mlango Beno David Kakolanya, licha ya kuruka katika uelekeo sahihi. Sawa. Tukabuya! Wanafunga penalty ya pili Singida Big Stars. Anapata hueni Hans van der Pluim, mbali na uelekeo tofauti. Mpira marongo, mwili wa Ali Salim. Moses Piri, mshike jirani yako mwambie siku ya Jumapili katika uwanja wa CCM Mkokwani itapigwa dabi ya Kariakoo, utachezwa mchezo finali ya Ngao ya Jamii kati ya Simba na Yanga. Ni mashabiki wa Simba wakiwa kwenye kilele cha furaha, lakini je, ni furaha itakayodumu mpaka siku ya Jumapili? Ni furaha inayotoka moyoni kwa mtindo wa mtoano. Moses Piri General, huyu ndio aliyeshindilia msumari wa mwisho kuhakikisha kwamba Simba inatinga katika hatua ya finali ya Ngao ya Jamii 2023. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Waarabu wanasema wa hakadha kana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika uwanja wa CCM Mkokwani jijini Tanga. Giza totoro, lakini uwanja wa CCM Mkokwani ulimulikwa na taa zilizowekwa na Azam Media Limited. Kashuhudia dakika 90 ngumu, ila mikwaju ya penalty ikaamua nani atinge katika hatua ya finali.
Azam TV, burudani kwa wote.